Mapigano makali yalizuka Jumamosi usiku Oktoba 11 mwaka 2025 katika mpaka wa Pakistan na Afghanistan kufuatia shambulizi lililofanywa na wanamgambo wa Taliban dhidi ya vituo vya kijeshi vya Pakistan. Mashambulizi hayo yamesababisha taharuki na kuongezeka kwa mvutano kati ya mataifa haya jirani. Kwa mujibu wa maafisa wa usalama kutoka pande zote mbili, ghasia hizi zimechochewa na mashambulizi ya anga yaliyofanywa na jeshi la anga la Pakistan mapema wiki hii katika mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Mashambulizi hayo yalilenga maficho ya wanamgambo wa Tehrik-Taliban Pakistan (TTP), kundi ambalo Pakistan inalituhumu kwa kupanga mashambulizi ya kuvuka mpaka kutoka ndani ya Afghanistan. Taliban ambao wanaendelea kushikilia madaraka nchini Afghanistan tangu mwaka 2021 walijibu kwa kushambulia vituo kadhaa vya kijeshi katika eneo la mpaka. Kulingana na duru za kiusalama, silaha nzito na za miale zilitumika katika mapigano hayo na kusababisha majeruhi kwa wanajeshi wa pande zote mbili, ingawa idadi kamili bado haijathibitishwa rasmi. Pakistani imekuwa ikilalamikia kuongezeka kwa mashambulizi kutoka kwa wanamgambo wa TTP wanaodaiwa kujificha nchini Afghanistan, huku ikitoa wito kwa serikali ya Taliban kuchukulia hatua kali. Hata hivyo, Taliban wamekuwa wakikana madai ya kuunga mkono makundi ya wanamgambo yanayofanya mashambulizi ndani ya Pakistani. Hali ya usalama katika eneo la mpaka huwa inaendelea kuwa tete, huku wakazi wa maeneo ya mpakani wakielezea hofu ya kushuhudia mapigano zaidi. Serikali za pande zote zinatarajiwa kutoa taarifa rasmi kuhusu tukio hilo na hatua zitakazochukuliwa ili kudhibiti mzozo huo unaozidi kupanuka. Mapigano haya yanakuja wakati ambapo mahusiano ya kidiplomasia kati ya Pakistan na Afghanistan yanaendelea kudorora, hasa baada ya kurudi madarakani kwa Taliban, hali inayozua wasiwasi kuhusu amani na udhabiti katika eneo la Asia ya Kusini. Dubai sasa Kitonga. Safirisha mizigo kwa punguzo la bei, yani dola 350 tu kwa CBM. Ni kwa bidhaa za toy, pochi, viatu na vifaa vya simu. Kilimanjaro Star Cargo, Simba Bahari.